Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchumba katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite na tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari ndio pia ambayo ni Zurula sa ameshaitoa kwetu, nami kama kawaida naja kunukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu nyote, mnaona kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni yeye mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100, kwa sababu mafundisho ambayo mnaendelea kuyasikia na kuyaona kwenye mtandao sio mafundisho ambayo mnaweza mkayapata sehemu zingine zote hata kidogo. Maana yeye anaongea kile ambacho anakijua, sio kwamba ameambiwa, aweza kwamba labda alipewa maono, anajua na aliyaona, kwa sababu ni yeye. Kati yake na yeye kuna wao ambao ni ukuu wote ambao waliruhusu kwamba ya mambo yapate kuwepo. Siku ya leo kama gisi tema inavyosema, tutaongelea kuhusiana na chimbuko la piramid. Chimbuko la piramid. Unajua kwamba watu wengi katika hali hii inayoonekana wanatoa nadharia za kutosha sana kuhusiana na kuwepo kwa piramid na ujenzi wa piramid. Kwa hiyo walio wengi wanaongea mambo mengi sana ambayo yako tofauti tofauti. Baadhi wanaelewa na wanajua kwamba ni watu weusi ndio waliojenga piramid, lakini kuna nadharia zingine, kuna elimu zingine, kuna mafundisho mengine ambayo hawa wanaojiita kwamba wao ni wa arkeolojia wanasema kwamba wao hapana, kwa sababu wakati huu teknolojia ilikuwa bado hajakuwepo, na ni vigumu zaidi sana kwa namna wanavyojua mtu mweusi, kwamba kwa mujibu wao kwamba mweusi hana akili, kwamba ni kama vile chimpanze bonobo, yani sisi kwamba sokwe. Kitendo cha kusema kwamba ni yeye ndio alijenga pyramid, hilo haliwezi likakubalika. Na kama tutakubali kwamba ni wao ndio walijenga, lazima walisaidiwa sasa, na huu usaidizi watasema kwamba kulikuja sijui viumbe vinavyotoka nje ya dunia hii ambao wataita extraterrestre, na wengine watasema kwamba walikuwa ni ovni ambao vimetoka sijui kwenye sayari ambayo inaitwa sayari sijui ya blue, ambayo inakuja huku ili kuwasaidia watu weusi wapate kujenga pyramid. Kwa mujibu wao kwamba haliwezekani jambo hilo, kwa sababu mawe ambayo walikuwa wakitumia yalikuwa na matone na matone kabisa ya uzito, ili kwamba kunyanyua na kupandisha juu. Halafu tena vitu vyote sijui unapoangalia hiyo pyramid, yani mawe yamepangwa kwelikweli kwa namna ambayo hata tone ya mvua haiwezi kapenya ndani ili kwamba kuingia. Sasa wasema no, hilo haliwezekani, watu weusi haiwezekani. Ndio maana siku hizi mtaona kwamba kuna aina fulani za filamu ambazo wanaanza kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Wanaonyesha kwa mfano majitu ya wanaume wakubwa sana hivi, wanachukua mawe alafu ndio wanaweka huko juu. Wanachukua mawe kwa sababu wao ni majitu ambao ni marefu sana huko, alafu wananyanyua hayo mawe ambayo yana uzito kwelikweli, wanaweka juu, wanaweka. Hizo ni filamu ambazo wanazitengeneza kwa wakati huu, ili kupenda kuambia kwamba wale waliojenga pyramid ambao ni weusi kwamba hawakufanya hivyo kwa teknolojia yao, aidha kwa uwezo walio nao, aidha kwa akili ambao wako nayo, bali kwamba walisaidiwa na viumbe kama hivyo ambavyo ni majitu, aidha ni ma extraterrestre. Na hivi niliona hiyo video na nikasoma comment kusikia watu wengine weusi wasema kwelikweli hili ni jambo ambalo lisingeliwezekana, kuona kwamba labda ni watu weusi, hasa ni watu ambao walijenga tu hivi, na haiwezekani. Kwa hiyo tayari wanaanza kukubaliana na hizo video, hizo filamu fupifupi ambazo wanaonyesha, ili kuaminisha watu uongo zaidi sana. Lakini nawambia kwamba kwa siku ya leo, ndugu zangu, mtaenda kujua chimbuko ni nini, kwa sababu tunapoongelea kuhusiana na pyramid lazima mjue pyramid ni kitu gani, inawakilisha nini hasa, na ni wapi ambapo pyramid ya kwanza kabisa ilianza kutengenezwa, ni akina nani, ni taifa gani ambalo lilitengeneza pyramid. Maana kwa wakati huu pale tunaposema Misri, kuna aina fulani, kuna pyramid ambazo ziko pale, na kwa wakati huu sio watu weusi walio wengi ambao wanashikilia hiyo dola pale, yaani ni wa Magrebu ndio walio pale, ambao wanajiita kwa sasa hivi kwamba wao ni wa Misri. Na watu wanapofikiria kwa uhusiana na zile pyramid ambazo ziko pale, tayari wataona wale ambao wako kwa sasa hivi pale kwamba wao ndio walijenga zile pyramid. Na hata kwa wakati huu utakuta hata mafarao watakaowakilisha hata kwenye picha wanaweka kwamba ni wa Magrebu, ambao wanasema wa wazungu, vitu kama hivyo. Lakini leo mtaenda kujua ni
inamaanisha nini? Pyramid inamaanisha kitu gani hasa katika ulimwengu huu, aidha katika ulimwengu wa kiroho? Pyramid inamaanisha kitu gani, na ni wapi, aidha ni akina nani walioanza kujenga pyramid ya kwanza? Je, zile ambazo ziko pale tunazoziona hata kwenye mitandao zilizo pale Misri ndizo pyramid za kwanza kujengwa? Ndio aidha hapana? Lakini pia kwa sababu tunajua kwamba kuna aina zingine za pyramid ambazo zimepatikana katika nchi mbalimbali kama China na sehemu zingine, lakini uhalisia wa pyramid sio hizo pyramid ambazo zingine ambazo watatengeneza huko, lakini mtaenda kuingia kiundani zaidi sana ili kujua ni nini ambacho kilitendeka. Kwa hiyo tutaenda katika kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza tutaenda kuongelea kuhusiana na wahusika wa pyramid. Ni akina nani ndio wahusika wa kwanza kabisa kuhusiana na pyramid? Je, ni Wamisri ambao walikuwa wa kwanza kujenga pyramid au namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba kwa wakati huu kama jinsi nilivyosema, mnaona pale kuna pyramid pale Misri. Sasa je, ni wao ndio waliokuwa wa kwanza kabisa kujenga pyramid? Ndio aidha hapana? Hayo ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana kuyajua. Aidha kulikuwepo na watu wengine ambao waliokuwa wa kwanza kuanza kujenga hizo pyramid, na ni lini hasa, kwa wale ambao wanapenda kujua hayo mambo yalianza namna gani. Ndio maana kabla ya yote, kama jinsi unavyojua, tutaingia ndani ya Kalatandimsi, kitabu cha maajabu, kitabu ambacho kinafunua uhalisia wa mambo kama jinsi yalivyokuwa, yaani ukweli wote ambao mjawahi na mwezi mkapata sehemu zingine umefichwa humu. Sasa leo unaendelea kufichuliwa na mzaliwa wa pili, na ndio maana mnaona kwamba mafundisho yetu yako tofauti na yote ambayo mnayosikia katika dini mbalimbali, sijui imani zingine za ajabu ajabu. Hamwezi mkasikia mambo kama hayo ambayo mnayasikia. Ni kwa sababu anayetupatia mafundisho haya ametoka nje ya uumbaji. Ikiwa mjui, hapa nawaambia ametoka nje ya uumbaji. Yes, tunaingia ndani ya Kalatandimsi, kitabu cha maajabu, katika kitabu cha Ebutedi. Yani Ebutedi ni kama vile mwanzo tu. Ebutedi sura yake ya kwanza mstari wa 425 inaanza kusema namna gani? Huyu atakayetuelezea hapa katika Ebutedi si mwingine bali ni Moto, yule ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la Adamu aidha Adama. Lakini tunajua kwamba Moto alikuwa mtu mweusi na Adamu hajawahi kuwepo kabisa, bali ni historia ya mtu wa kwanza ambaye ni mweusi walioichukua wakaibadilisha, wakaandika, wakatengeneza mhusika wao ambaye watamuita kwamba ni Adamu aidha Adama. Kwa hiyo kila dini ambayo itakubali uwepo wa huyu wanayeita Adamu aidha Adama, kwamba alikuwa ni mweusi, alikuwa mzungu, sijui kwamba alikuwa Mwarabu, dini hizo zote ziko katika uongo tu, kwa sababu dini zote zipo katika uongo, ili kuelewa kwamba haya yote wanayoyafanya hayana maana yoyote, kwa sababu mtu wa kwanza ni mweusi ambaye alikuja katika dunia hii. Ebutedi sura ya kwanza mstari wa 425 nasema, muda mrefu baada ya matukio haya na vipindi hivi vya kuangaza, mimi na Muto. Anayesema mimi ina maana kwamba ni yeye ambaye nimesema Muto, anaelezea kuhusiana na Muto, yeye na Muto. Muto ndio nani? Muto ndiye mwanamke wa kwanza kabisa mweusi ambaye aliumbwa katika dunia hii katika hali hii inayoonekana, na hana uhusiano wowote na yule ambao wataita sijui Lucy hata sijui Lilite. Haya mambo yote sio kama gisi wanavyosema. Mwanamke wa kwanza naye pia alikuwa ni mweusi ambaye anaitwa kwa jina la Muto. Mimi na Muto bado tulikuwa na wana na binti ambao walikuja kuwa mababu wa sehemu ya walioanzishwa, ambao waliokolewa walipokwenda kuelekea Umse katika chombo kikubwa chenye umbo la pyramid, tuna mabano, kilichokuwa na umeme, tunafunga mabano, makao ya ajabu, ili kuepuka maji makubwa kuongezeka kwa gharika. Maana yake ni nini? Kama jinsi nilivyosema, huyu ni Moto mwenyewe anayetuhadisia historia hii. Hapa ilikuwa ni kabla hata ya gharika kuu, hapa ilikuwa kabla ya mseto mkuu. Moto aliona maono, akaonyeshwa kile ambacho kitatokea kipindi ambacho watoto wake watakuwa katika hali inayoonekana. Ni kitu gani ambacho kitatendeka wakati huu? Shetani mwenye mambo alikuwa tayari ameshaanguka. Malaika walioanguka walikuwa tayari wameshaanguka. Demoni zilikuwa bado hazijazaliwa, lakini hiki kipindi ambacho atakiona ni kipindi ambapo tayari demoni zipo, zimeshazaliwa. Lakini yeye wakati anapoona hayo maono, demoni hazipo.
ila anaonyeshwa kipindi hicho ambapo demons zitakuwepo wakati huo, na kitu gani ambacho kitatendeka katika kipindi hicho, ni nini ambacho kitatokea. Anatuambia kwamba kutatokea maji, kutatokea gharika, yaani watu ambao hawakutii baadhi ya sheria kadhaa watangamizwa. Hayo aliyaona, lakini akasema kwamba kati ya watoto wake, kwa sababu alizaa watoto wengi na watoto wake pia wakazaa watoto wengine huko. Sasa kipindi hicho kuna baadhi ya uzao wake ambao watabaki imara katika ukweli bila kuanguka. Wao watatengeneza kabisa jumuiya tena ya walioanzishwa, na wao kati yao wataokolewa katika kipindi hicho cha mvua ya hali ya juu, yaani mafuriko ya hali ya ajabu ambayo ni gharika ambayo wanaita. Ni kipindi hicho wataelekea kwa nani? Kwa Umse ndiye watakaita Nuhu aiza Noa. Yeye ndiye atakuwa hapo kama vile kiongozi, yeye ambaye atasaidia watu pia. Sio yeye tu, lakini mtaenda kujua alikuwa na akina nani katika kipindi hicho. Kwa hiyo Moto anatuelezea vizuri zaidi sana kwamba baada ya kuzaliwa watoto wake wengine huko, mabinti na wavulana, kuna sehemu ya uzao wake ambayo ilielekea katika kipindi hicho, ilimwelekea Umse ili wapate kuingia katika safina, kwa sababu kulitakiwa kutokee na gharika kuu, maji ya hali ya juu. Kwa hiyo Moto anaona maono haya ya yale ambayo yatatendeka baadaye, na kwamba ataona pia kwamba piramid zitatokea katika nyakati hizo, na kwa sababu yeye mwenyewe Moto ni roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kula vitu ambayo mtaita malaika. Kwa hiyo yeye anajua ni nini piramidi, anajua maana ya piramidi ni kitu gani. Kwa hiyo hana haja ya kuelezwa na mtu kwamba piramidi inamaanisha hivi, inamaanisha. Yeye anajua kila kitu, lakini atatueleza kila alichokiona, alafu anatuandikia ili tujue ni wakati gani ambayo mambo hayo yalianza kutendeka. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Mumi, sijui Mumi ndio wataita Enoshi ndani ya Biblia za kisasa. Mumi sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, na mtaenda kujua Mumi ni nani. Mumi ambaye wanaita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Enoshi. Hapana Enoki, bali Enoshi. Anasema yani mimi Mumi, mwana wa Longa na Mbela, mjukuu wa Moto na Muto. Kuna mkato. Kwa hiyo Mumi yeye anaanza kusema kwamba yeye baba yake anaitwa Longa, mama yake anaitwa Mbela, babu yake ni Muto na bibi yake ni Muto. Maana yake huyu Mumi ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la Enoshi ni mtoto wa Longa, na Longa ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la Seti, ambaye wanasema kwamba ndani ya Biblia za kisasa wanasema Seti ni mtoto wa tatu wa Adamu, kwamba baada ya Kaini na Abeli alafu akazaliwa nani? Akazaliwa huyo ambaye wataita Seti. Huyu ndio tunaongelea hapa, lakini hakuitwa Seti. Jina lake halisi kabisa katika lugha ya Duala anaitwa kwa jina la Longa. Longa ni kutengeneza, yani ni kukosoa, yani kutengeneza, kukarabati, mambo kama hayo, ndio Longa. Alafu na mke wake ambaye ni Mbela. Hatuwezi tukawaeleza ametoka wapi, kwa sababu mafundisho hayo yapo tayari. Mbela ndiye mke wake, ambao sasa wakazaa mtoto wao ambaye anaitwa jina la Mumi. Sasa mjukuu, yani alikuwa mjukuu kabisa wa Moto na Muto. Anaelezea kusema kwamba nilizirika muda mrefu kabla ya mafuriko makubwa, kuna mabano yani gharika, na mgawanyiko mkubwa wa vipande vya bara letu kuu na zuri. Kwa hiyo hapa yeye Mumi ndiye atakayetueleza kabisa kabisa ni akina nani walioanza kujenga aidha kutumia kabisa piramidi. Ni akina nani, ni watu gani ambao walianza, ni rangi ipi ambayo itaongelea hapa. Maana tuwe watu ambao tunaendana na matukio. Huyu Mumi ambaye ni Enoshi alikuja kabla hata tuseme kwamba rangi zingine hazija kuwepo, na kama kwelikweli zilikuwepo, basi tutaenda kujua ni akina nani waliotengeneza, waliokuwa wa kwanza aza wao kutengeneza hizi pyramid. Ndio maana mstari, yani Mumi sura yake ya kwanza mstari wa 15 anasema tulikuwa tumejenga pyramid. Ina maana kwamba yeye Mumi mwenyewe alikuwepo kati ya watu ambao waliojenga pyramid hizo za kwanza. Tulikuwa tumejenga pyramid na silaha za nguvu za ajabu. Anasema kwamba walijenga pyramid, lakini pia kitu kingine ambacho amegusia ni silaha. Watatengeneza silaha za teknolojia ya hali ya juu katika lengo gani? Je, walikuwa na vita kati yao? Maana tunajua katika kipindi hicho, baada ya maafa ya mauaji kati ya Pongise na Mudiwe,
na baada ya Pongezi tena kuuawa bila kukusudia na mjukuu wake, kulikuwa na amani tu, hapakuwa mauaji, hapakuwa uasi kati ya watu. Sasa ikiwa wanasema kwamba hapa wanapenda kutengeneza, walitengeneza na silaha, hizo silaha ni kwa ajili ya kitu gani? Wanatengeneza hizo silaha kwa sababu ya kupigana na akina nani? Yeye mwenyewe Mumia atasema kwa nini walitengeneza hizo silaha. Tulikuwa tumejenga pyramid na silaha za nguvu za ajabu kwa sababu ya uwezekano wa kukutana na uzao wa joka kubwa dragon. Maana yake ni nini? Yani anaanza kuelezea hapa kwamba kitendo cha wao kutengeneza hizo silaha za ajabu za teknolojia ya hali ya juu ni kwa sababu kipindi hicho kuna huyu ambaye watakayeita Njomo. Njomo ni nani? Njomo ni nyoka, yule joka kabisa wa nchi kavu. Huyu Njomo ndio yule ambaye wataandika ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, ambaye ni yule ambaye alikuja kumdanganya, wanavyosema kumdanganya Eva aiza Hawa. Huyu Njomo alikuwa na watoto wake, Njomo alikuwa na mke wake, na tuliwaambia katika video ambayo imepita kwamba mke wake kabisa wa Njomo aliitwa kwa jina la Jalatani. Walikuwa pamoja wakazaa watoto, na mnajua kwamba wao ni joka kubwa ambayo ni dragon, sio nyoka ambayo tunaona kwa siku ya leo, ambayo unaweza ukachukua mti ukapiga, ukakamata sijui labda nani bunduki ukapiga aidha vova nini ukaua. Hiyo sio hivyo, kwa sababu kipindi hicho walikuwa ni majito. Yaani unaposema hiyo joka aidha huyo nyoka dragon, ilikuwa ni jito, hauwezi. Na tena katika kipindi hicho alikuwa na miguu. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo walitengeneza hivyo kwa sababu wakati ambapo walipoanguka, kwa sababu kila mmoja alipewa adhabu yake. Muto alipewa adhabu yake, Muto akapewa adhabu yake, Shetani akaelezwa kile ambacho kitatokea kwake, lakini pia Njomo naye pia akapewa adhabu yake. Na ni Muto mwenyewe ambaye ni mtu wa kwanza aliyemtenga huyu Njomo na mke wake na watu wengine, yaani tuseme na wanyama wengine. Kwa hiyo ndio maana nyoka yeye hana rafiki, nyoka yeye alitengwa kabisa. Lakini sasa wakati wa kutembea inaweza ikatokea kwamba mnaenda katika sehemu fulani, labda mkakutana na wazawa wa nani, wa Njomo, na ikiwa mnakutana na wazawa wa Njomo bila kuwa na silaha yoyote, wanakumaliza. Ndio maana walitengeneza silaha za ajabu ili kupambana, ikiwa itatokea kwamba wanakutanana na uzao wa Njomo, basi wajitetee kwa namna hiyo. Hiyo ndio sababu ya wao kutengeneza hizo silaha. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kuwa na maswali kwa nini walitengeneza na hapakuwa vita, hiyo ndio sababu halisi. Na kipindi hiki ambacho Momi ambao Tita Enosh anaelezea hapa, Wamisri walikuwa bado hawajazaliwa. Hili muelewe vizuri. Wakati ambapo piramidi za kwanza zilianza kujengwa, yani Wamisri walikuwa bado hawajazaliwa. Hata baba yao na tukasema wakati huu bado hajazaliwa, kwa sababu tunajua Misri baba yake ni nani. Tutaenda kufika huko. Kwa hiyo ili kupenda kuonyesha kwamba piramidi za kwanza kabisa hazikujengwa na Wamisri. Yes, hazikujengwa na Wamisri, wao walikuja kujenga baadaye, ingawa tunajua kwamba Wamisri ni watu weusi. Naongelea Wamisri kulingana na ukweli, hapana hao waliokuja kuchukua nafasi hiyo, hayo maeneo ambao wamedhibiti kwa wakati huu. Pale kote ni watu weusi ndio walikuwa, bara lote la Afrika ilikuwa watu weusi ndio walikuwa wanajaa. Lakini kwa sababu ya kuingiza mambo kama hayo, miseto ikaingia, wakaanza kutembea, yani weusi wanaanza kulala na wazungu waza Waarabu, rangi zingine zikaingia zikatawala, wakaanza kuvamia, ukaja nani mambo yao ya nani ya utumwa wa Waarabu, utumwa wa wazungu. Watu walipoleta huu utumwa, wakaleta na dini zao, wakaleta Uislamu, wakaleta Ukristo. Watu weusi wakaanza kukubali kwamba huo ndio ukweli, wakati ni wao wenyewe ndio walikuja kuwalazimisha, kuangamiza, kuwaua, kuwaweka katika utumwa. Lakini kwa sasa hivi mwangalia weusi ambao hawana busara, wanaendelea kupigana wao kwa wao kwa sababu ya kutetea dini za wakoloni waliokuja kuwaweka katika mateso makubwa. Hadi muda huu bado hawajatuacha, lakini watu weusi wanaanza kupambana wao kwa wao kwamba hey, wewe ni wa dini gani? Mimi ni wa dini fulani. Wewe hatuwezi tukapatana. Wewe unapenda kuolewa na fulani, wewe ni nani? Mimi ni Mkristo. No, mimi ni Muislamu, hauwezi ukaoa mtoto wangu. Yaani dini zimekuja katika lengo la kumtenganisha mtu mweusi na mtu mweusi, kwa sababu dini hazijaja duniani katika lengo la kuokoa maisha ya mtu yeyote, haipo. Ingelikuwa kwamba labda dini zimekuja katika lengo la kuweka amani, kuleta mabadiliko katika jamii, kuleta usawa katika jamii, kama Afrika ingelikuwa ni bara ambalo liko amani duniani pote, kwa sababu unapoenda Afrika ndipo kuna madhehebu, hauwezi ukaamini. Dini za kila aina zipo, lakini sehemu ambapo kuna kila aina ya dini ndipo machafuko tena yameongezeka zaidi tena zaidi, kwa sababu walituletea unyama.
kwa kupenda kwamba watu weusi tusipate kusimama, tusipate kuamka, tubaki tukiwa tukipambana sisi kwa sisi na tukifikiri kwamba wametuletea paradiso ambayo itatufanya sisi tuishi maisha ya milele na milele. Huu ni uongo mtupu, na ndio maana ukweli huko hapa, kuwatoa ndugu zangu watu weusi kufikiri upya kwamba kile mlicholetewa hamkuletewa katika lengo ambalo ni nzuri, ni kupenda tena kuwaangamiza vizuri kabisa, mufe katika dhambi zenu, bila kutambua kwamba historia hii ambao walileta ni historia yenu ambao walibadilisha, waliiba katika maslahi yao, ili kwamba wamuweke mtu mweusi katika ujinga, katika utumwa, na hadi muda huu mnaenda kulia, sijui nchi yetu haziendelee. Tuombe Mungu nemporte kwa wale mnaoita kwamba ni Waisraeli, wanapokuwa katika matatizo yao hawamuombi huyu Mungu wenu mnayesema kwamba mnamuomba, tena Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo. Wenyewe wana silaha zao, wana bunduki, wana bomu zao, ndio wanazitetea nazo. Hamjawahi kuona kwamba mnasikia kwamba wanaomba kodi? Watu weusi wanapoingia katika matatizo utakuta kwamba sisi tumwombe tu Mungu atasaidie. Mungu wako hawezi akakusaidia kitu chochote, maana kama ni akili amekupa, kama ni maarifa amekupa, ni wewe sasa kutumia. Sio kila wakati kwamba Mungu hatusaidii. Hata kama wewe unasema Mungu hawasaidii, Mungu anasaidia wale wengine. Si mnasema kwamba nyote mnaabudu Mungu mmoja? Kwa nini nyinyi ndio muwe katika hiyo hali, lakini wengine wako katika hali ambayo iko tofauti na nyinyi? Mwamke ndugu zangu, sio wakati tena wa kulala huu. Wakati wa kusema kwamba haleluya amina umepita na wakati huu. Ni wakati wa kuchunguza mambo gisi yalivyo. Msiseme tu kwamba haya ndio tulifunzwa na baba zetu na mama zetu walisema hivi. Hata mama zetu na baba zetu wote waliingia katika ujinga huo, hawakujua kwamba huu ni uongo ambao walileta. Lakini wakati huu ukweli unaendelea kudhihirika na mwanga unaendelea kuonekana kwa watu. Ni wewe tu ambaye bado unalala, ungali na mashaka na haya ambayo tunaongea. Kazi kwako, maana neno haliwezi likakulazimisha upende ukweli au usipende. Wewe ni wewe mwenyewe kuamua, aidha ubaki katika hizo takataka za dini ambazo ni za koloni, uendelee kuweka pesa, wenzako waendelee kutajirika, na unaendelea kuzofika na kiakili na kiroho na kimwili na kimaadili, unaendelea kubomoka kabisa. Hivi ndivyo utakuwa. Na wale ambao unaita kwamba ni wachungaji, tumbo zinaendelea huko, yeye analala vizuri, anapiga angalia, anafungua friji imejaa chakula, hapana mzaa. Watoto wake anapenda, wanasafiri huko na huko, wanasomea sijui masomo huko, lakini nyinyi pale mko pale kila wakati mnaenda kuweka sadaka na wenzenu, anavaa vizuri, saa nzuri mkononi, kiatu cha ajabu, anapiga suti, iko vizuri, iko smart, alafu wakati anapopita hata kuwasalimia hawasalimu, hawajui nyinyi ni akina nani kwanza. Lakini nyinyi mnako pale, nabii wangu, sijui mchungaji wangu ataniokoa, atanisaidia. Endeleeni kutupa tu ujinga wenu huko, endeleeni kupeleka pesa zenu sehemu ambapo utakuta mtu anaenda na pesa zake, anaenda kumpatia mchungaji, alafu tena anarudi nyumbani anaomba Mungu ampatie pesa. Huu ni mkanganyiko wa hali ya juu. Hatuko hapo, lakini nimegusia hapa kutokana na kile ambacho kilitendeka hapo awali. Kwa hiyo yeye Mumii ataeleza kwamba tulikuwa tumejenga piramidi na silaha za nguvu za ajabu kwa sababu ya uwezekano wa kukutana na uzao wa joka kubwa, dragon. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wanaweza kusema kwamba hao nyoka aliyemdanganya mwanamke, huyo nyoka aliitwa nani? Jina lake halisi, kwa sababu kila kiumbe kilipewa jina na moto alipatia manyama, yani wanyama wote majina, kila mmoja alipewa jina lake. Sasa huyo nyoka wenu nyinyi mnamuita nani? Hao wataongea, watasema ni chatu. Hata chatu kuna aina mbalimbali za chatu, kwa sababu chatu sio mmoja. Chatu ni aina fulani ya nyoka, lakini inatakiwa kila mmoja tena awe na jina lake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo walijenga piramidi katika kipindi hicho cha Mumii ambayo wataita Enosh, lakini pia walitengeneza silaha za nyuklia za teknolojia ya hali ya juu, ambazo Mungu anatuambia kwamba hata hizo zote mnazoita kujua kwamba shetani wa pili ambaye saa tatu huyu ambaye wanatengeneza kwa Urusi sasa nini, sio bomu ambazo zinaweza kufanya kitu chochote kuhusiana na silaha ambazo zilitengenezwa katika kipindi hicho cha walioanzishwa. Uwezo kamili, hakuna jipya chini ya jua. Ndivyo mwana alivyosema, ambaye mteta Sulemani. Yote ambayo mnayoyaona yalikuwepo, tena yalikuwa katika ubora wa hali ya juu ambao mwezi mkaamini. Basi hicho kilikuwa kipengele cha kwanza, kuonyesha kwamba sio wa Misri ndio waliokuwa wa kwanza, bali ni mjukuu, kipindi cha mjukuu wa moto yule wa kwanza, yule mtoto wa Longa, mtoto ambaye mtoto wa Seti, ndipo piramidi zilianza kujengwa katika kipindi hicho. Ndio maana tunaenda kipengele cha pili, chombo kikubwa katika umbo la piramidi na chimbuko la piramidi, kwa sababu hili ndio tema kabisa ya siku ya leo. Lakini katika kipengele cha pili, chombo kikubwa katika umbo la piramidi na chimbuko la piramidi.
Kwa hiyo umeona kwamba taifa la kwanza kabisa kujenga piramidi ni watu weusi peke yao. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa tena kulitambua vizuri na kulielewa vizuri. Kwa hiyo ni watu weusi ndio chimbuko, ni wao ndio. Hata tunaposema Wamisri tunaosema wale ambao wanaohusika na ujenzi wa piramidi walikuwa pia weusi tu, lakini hapo tutafika. Kwa hiyo chimbuko tumeliona kwamba ni watu weusi, na kipindi hicho cha njukuu kabisa, moja kati ya wajukuu wa moto, ndipo walianza huo ujenzi. Sasa tutaenda katika kipengele hichi cha pili kuangalia kuhusiana na chombo kikubwa katika umbo la piramidi na chimbuko lenyewe la piramidi, na tutaenda kujua maana ya piramidi ni kitu gani hasa. Ndugu zangu, ni muhimu zaidi sana, kwa sababu watu wanaongelea kuhusiana na piramidi. Kuna mambo mengi ambayo watu wanaongea, lakini hawajui ni nini ambacho kinatendeka. Tunaenda katika kitabu cha Dubise. Dubise ndiye watakayeita Enoch, aidha Enoko. Dubise jina lake linamaanisha mtu ambaye aliyeanzishwa, aidha aliyetawazwa, mtu aliyepakwa mafuta, ndio Dubise. Dubise alitembelewa na wageni wawili kabisa kutoka agizo kula vitu, kaka zetu wa kiroho. Mmoja aliitwa kwa jina la Dibangane na mwingine akaitwa kwa jina la Biedi. Wao wawili walikuja katika wakati uliopo wa Dubise, lakini kwao ni wakati uliopita. Kwa hiyo wakamjia Dubise na wakampeleka, wakaanza kumwonyesha mambo mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ataona kile ambacho kitatendeka. Dubise atatuambia katika kitabu hicho cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 125 hadi 126. Anaanza kusema kwamba na Mutateji akamwambia moja kati ya roho za maajabu loba safari kumrazi. Na Mutateji akamwambia moja kati ya roho za maajabu, na hichi kinaitwa nini? Kitabu cha maajabu. Mutateji akamwambia moja kati ya roho za maajabu, safiri bila usafiri. Yaani wanasema hiyo kusafiri bali bila kutumia usafiri wowote, yani wanaita mkifaransa wanaita teleportation, yani ni teleportation, yani mtu anatoka na anaondoka bila kutumia usafiri wowote ule. Kwa hiyo akamwambia hizi ni roho za agizo kula vitu hizo, huu ni uanzishwaji ambao upo unajulikana. Akamwambia moja kati ya roho za maajabu, safiri bila usafiri, ndimsi ndugu yangu. Kalata ndimsi. Aha, mnaanza kuelewa sasa. Kalata ndimsi. Ndimsi maana yake ni siri. Ndimsi ni mambo ambayo ni ya ajabu ambayo yamefichwa. Kalata ndimsi, kitabu cha maajabu, yani kitabu cha siri, kitabu ambacho kumefichwa siri ambazo hamuwezi mkaamini. Ndio maana akamwambia safiri bila usafiri, ndimsi ndugu yangu. Anasema hivi, ni Mutateji anamwambia, na uende katika hali iliyopita ambayo ni ya sasa ya wale wa hali inayoonekana. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho Dubise atakiona yeye ni kipindi ambacho mseto wa kwanza na mseto wa pili umeshatendeka tayari. Naposema mseto wa kwanza ni wakati ambapo malaika walioanguka utaratibu watatu walipokuja kutembea na wanyama, na mseto wa pili ni wakati ambapo walikuja sasa pia kutembea na wanawake. Ndio maana nikasema kwamba ni kipindi hiki tayari mseto wa kwanza na wa pili ulikuwa umeshatendeka tayari. Kutoka hapo funua kwa Wumse na pia kwa Wase ambao tita dunia kwamba saa ya utakaso mkuu kupitia maangamizi makubwa umekaribia. Kuna mabano haraka. Loba. Kwa hiyo Mutateji akamwambia kaka yake, akamwambia ndugu yake ambaye ni nani? Ambaye si mwingine bali ni ndimsi, kwamba kaka, wewe nenda sasa umwambie Wumse, umfunulie Wumse, lakini pia ufunulie Wase, kwa sababu Wase ana akili, Wase ana ufahamu, Wase anaishi ambaye ni dunia, kwamba saa ya utakaso sasa, ule utakaso mkuu kabisa kupitia maangamizi makubwa, hiyo saa imekaribia haraka sana, kwa sababu mambo ambayo yanatendeka katika hali inayoonekana hapana, haiwezi yakavumilika. Kile ambacho shetani mdima bobea amefanya hakiwezi kikavumilika. Kile ambacho malaika walioanguka wa daraja la tatu walipokuja kutembea na aina za wanyama na aina na baadhi ya wanawake weusi, hayo mambo yanaendelea, vurugu inaingia katika dunia. Kwa hiyo tutakuja, ni vizuri sasa dunia isafishwe.
Kwa hiyo Dimsi atamjia Wumse, atamjia yule ambao wataita kwa jina la Nuhu, lakini wakati huo yeye Wumse hatamuona Dimsi. Kwa hiyo atapewa kwa namna ya mahono, lakini Dimsi atakapomwelezea kile ambacho kitatendeka atakuwa anakiona moja kwa moja direct. Ndio maana Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 128 hadi 135 anasema hivi: kisha roho hii miongoni mwa roho za maajabu ilijisafirisha kutoka kwenye moja ya kuna mabano sehemu zilizo nje ya wakati, tunafunga mabano, mahali ambapo bamululuma, yani malaika hujisafirisha ili kuja katika kuna mabano wakati uliopita, ambao ni wakati wa sasa wa wale wa hali inayoonekana ulimwengu, tunafunga mabano, ulimwengu wa watu. Maana yake ni nini? Kwa sababu roho za agizo kula vitu ambavyo utaita malaika, lakini tunajua kwamba katika ulimwengu wa kiroho sio malaika tu, kuna makerubi, kuna mashirafi, kuna mafeniksi, kuna benoni misangisedi, kuna bibebutemudi, kuna viumbe vya ajabu, maweya ambayo tuwezi tukataja, lakini zote ni roho. Wanapokuja katika hali inayoonekana, tuseme kwa mfano muda huu ambao tunaongea katika ulimwengu huu ni saa 4 hapa na rekodi hii video, ni saa 4 za usiku na dakika 12, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Tuseme kwa mfano Mutatiri anitokee leo muda huu mfano, atakapokuja hapa, tuseme yeye anakuja sio tarehe hizi kwake, yani ni kitu ambacho kimeshapita zamani, lakini mimi ni wakati wangu ambao ni wa sasa, lakini kwake tayari kitambo anakuja wakati ambao umepita tayari kwako, na wakati anapokujia nawe pia unaingia katika wakati wake. Na unapoingia katika wakati wake anaweza kakuonyesha mambo yatakayokuja yote, yaliyopita, mambo yote, kwa sababu uko nje tayari na wakati wako. Bao, tunaendelea. Akasema ujisafirishe, akajisafirisha, akaja, akaingia katika dunia hii, akakutana na nani? Na Wumse. Roho hii inajulikana kwa jina la Ndimsi, Kalata Ndimsi. Roho hii inajulikana kwa jina la Ndimsi, Kalata Ndimsi. Kuna mabano, mambo ya siri yaliyofichika ya fumbo, tunafunga mabano. Hili ndilo jina Mutatedi alilomwita. Kwa hiyo Dubisi alijua kwamba anaitwa Ndimsi kwa sababu ni Mutatedi aliyehita Ndimsi ndugu yake kwamba ajisafirishe. Akasema yeye ndio Ndimsi, akajua hili. Nilimwona Ndimsi akijisemea mwenyewe kiroho, kuna mabano, aliyehonywa kiungu, tunafunga mabano, kwa Wumse kupitia mkondo wa roho yake, lakini Wumse hakuweza kumwona. Maanake ni nini? Walichukua historia hii wakaiweka ndani ya Biblia za kisasa, kwamba Mungu alimjulisha Nuhu kwamba kuna gharika ambayo itakayotokea. Kwa hiyo Nuhu anatakiwa kujenga safina, afanye hivyo, afanye, kwamba ni Mungu aliyemtokea akamwambia hivyo, bali uhalisia ni kwamba ni Ndimsi aliyemfunulia Wumse namna gani kile kitakachotokea, na namna gani kama ni kujenga hiyo safina ambayo wanasema ni Ndimsi mwenyewe ndiye aliyemwelezea Wumse namna gani anavyotakiwa kufanya bila hata kumwona, lakini alimwonyesha hivi, ilikuwa ni kiroho, yani katika mahono, ndipo Wumse aliona hilo. Ndimsi alimfunulia Wumse siri za sayansi ya ujuzi, siri za sayansi na ujuzi uliokatazwa, kuna mabano, yani sayansi ya ujuzi wa kutoa, kuna mabano tena, tunafungua mabano, kuondoa, tunafunga mabano ya siri ya gharika. Hai, Ndimsi alimfunulia jinsi ilimbidi kujenga chombo kikubwa chenye umbo la piramidi pamoja na kaka na dada zake na walioanzishwa, tunafunga mabano, ndio tunaweka kituo moja kwa moja. Hapa ni Ndimsi ndiye atakuja kumfunulia Wumse namna gani atakavyotengeneza, atakavyojenga hicho chombo ambacho ndani ya Biblia za kisasa wameandika safina ya Nuhu. Wanapoongelea safina ya Nuhu, mtaona kwamba wanachora chombo tu, sijui kama ni boti, sijui meli ya mbao tu ambayo iko hivyo,
lakini hakuna uhalisia wowote, kwa sababu mkijiuliza maswali kuhusiana na hiyo safina ya Nuhu, majibu hamtayapata. Lakini hapa tunaelezwa kwamba hicho chombo kilikuwa chombo kikubwa sana katika umbo la piramidi. Yaani ile safina mnayoita safina ya Nuhu, yaani ilikuwa ni piramidi yenyewe, yaani ilijengwa kwa namna, kwa umbo, katika umbo la piramidi. Hivyo ndivyo mnavyoelezwa, na mtaelewa kwa nini ilijengwa katika umbo la piramidi. Aidha, piramidi yenyewe inamaanisha kitu gani ndani ya Biblia za kisasa. Hamwezi mkaelewa, hakika hamwezi mkaamini. hmm? Nyote mnajua kwamba wanaonyesha kwamba kuna nyama aina mbili ambazo zimeingizwa. Na unajua kwa akina tembo gisi walivyo na uzito. Sasa useme hizo wanyama wote ambao wameingia, hawakufanya siku moja, siku 40 usiku na mchana. Walikuwa wanakula nini? Na wanapokula, kinyesi chao kinaenda wapi? Chakula chao kilikuwa kimehifadhiwa wapi? Hata yeye akina nani Nuhu huyo ndani ya Biblia za kisasa na wanaye, kwa sababu wanasema kuwa ni watu 8 ndio waliokolewa. Tutafika hapo. Walikuwa wanakula nini? Walikuwa wameweka hicho chakula sehemu gani? Na walienea namna gani? Kwa sababu sio wanyama wawili tu au watatu, ilikuwa ni kikosi kasi cha wanyama ambacho kiliingia humo ndani. Walifanya hilo namna gani? Hawawezi wakawaeleza chochote. Wumse alimuuliza Ndimsi, sikilizeni kwa makini. Wumse alimuuliza Ndimsi, kwa nini chombo kiwe na umbo la piramidi? Kuna mkato. Piramidi inawakilisha nini? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo swali ambalo Wumse atamuuliza Ndimsi, ndipo sasa tutaenda kuelewa kwa nini hicho chombo kinatakiwa kiwe katika umbo la piramidi, na pia tuelewe vizuri piramidi inawakilisha nini hasa kiroho. Kwa hiyo Wumse, wakati ambapo piramidi za kwanza zilipojengwa, yeye hakukuwepo, alikuwa bado hajazaliwa. Maana ni kipindi cha Mumi, tumeona yule ambao wataita Enoshi, mwana wa Longa na Mbela, ambao wataita Longa, ambao wataita Seti. Wumse alijua kwamba kwelikweli piramidi zipo, kwa sababu tayari historia zipo na labda alikuwa naona, lakini alikuwa bado hajajiuliza kwa nini hizo piramidi zipo na uwakilishi wake ni nini hasa katika hali ya kiroho. Ilo swala alikuwa bado hajauliza, na ndio maana akapata muda mzuri wa kumuuliza Ndimsi, kwa nini chombo hiki ambacho unaniambia kwamba nikitengeneze kiwe katika umbo la piramidi? Na kama ni katika umbo la piramidi, sasa piramidi itawakilisha kitu gani? Hizi itamaanisha nini hasa? Ni swali ambazo ni nzuri zaidi sana, maana yeye akupenda kusema kwamba wenda mimi najua, nafikiri labda inaweza kuwa hivi. Anauliza ili apate kupata jibu nzuri. Huo mzee hakuuliza kwamba, hakumuuliza Ndimsi kwamba kwa nini chombo hicho ni kitu gani? No, kwa sababu vyombo hivyo kulikuwa teknolojia ya hali ya juu ambayo hatuwezi hadi kwa wakati huu kuiona. Mnajua kwa nini? Kwa sababu hata mnapoenda katika Biblia za kisasa watawaambia kwamba huyu wanayeita Kahini alijenga jiji, alijenga mji. Ndugu zangu, Kaini alijenga mji. Ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba sijui Kaini, Mungu alimwambia kwamba atakuwa mtu wa kutangatanga, asiye na makao kamili. Huu ni uongo mtupu, maana hiyo Biblia yenyewe inasema kwamba Kaini alijenga mji, hapana kijiji, hapana nyumba, mji. Na hii ni kwamba mji upate kuitwa mji, ina maana kwamba umeeneza yaani kila hali ambayo hii sehemu inatakiwa kuitwa kwamba ni mji. Hivi sijui kama unaelewa hili. Sasa namna gani umejenga mji? Tuseme kwa mfano labda Kenya ni mji mzima, umejenga mji wa Kenya ambao unaeleza kila kitu, alafu Biblia inaendelea kukuambia kwamba wewe ambao umejenga mji wote mzima unaendelea kuwa mlala hoi, hauna makao kamili. Hivi kweli kweli inaeleweka? Inapita akilini kweli? Yaani huku unajenga mji mzima alafu wewe unakuwa mlala hoi, hauna sehemu ya kukaa. Hizo ni historia za watoto ambao walikuja kutuwekea ndani, alafu mnasoma mnasema alikuwa nani? Na alafu wanasema kwamba kweli kweli alijenga mji, na huyo mji akaita kwa jina la mtoto wake ambaye ni mji wa Nodi. Ndivyo inavyoandikwa ndani ya Biblia. Sasa namna gani yeye huyu ambaye anajenga mji tena mumuite kwamba yeye atakuwa mlala hoi, hatakuwa sehemu ya kuishi? Atakuwa haiko sawa. Wakati ambapo anajenga alikuwa wapi? Alikuwa anatembea tembea, kwa sababu ili kwamba upate kujenga unatakiwa kukaa hapo ambapo unajenga.
Kwa hiyo kuna wakati ambapo alikuwa si mlalahoi, sio mtu wa kutangatanga, kwa sababu angali anajenga kwanza, alafu baada ya kujenga ndio akaanza kutangatanga. N'importe quoi. Historia za kitoto tu ndio wanakuja kutuambia ndani ya Biblia za kisasa. Sasa huyu msee aliuliza hivyo, alimuuliza Ndimsi, kwa nini chombo hicho kiwe katika umbo hilo? Kwa sababu hakumuuliza chombo hicho, kwa sababu vyombo hivyo vya nani, vya teknolojia ya hali ya juu, alikuwa anaviona bila matatizo, alikuwa anaviona bila matatizo, anaiona. Lakini kuhusiana na piramidi alitaka kuelewa vizuri utaratibu wa mtetemo wa kwa nini piramidi na kwa nini iko katika umbo hilo. Ndimsi akamjibu huo msee na kusema kuna nukta mbili, makala makala, yani piramidi. Kwa hiyo piramidi katika lugha ya asili Douala ya zamani inaitwa kwa jina la makala. Makala. Ndimsi akamjibu huo msee na kusema makala, yani piramidi, inawakilisha jombe la mundi, jombe la mundi, jombe la mundi ma midima bondene, jombe la mundi ma midima bondene. Maana yake ni nini? Yaani mlango wa ulimwengu wa roho za juu. Maana kuna tofauti kati ya mundi na mundi. Mundi, unaposema mundi unasema roho, lakini ukisema mundi, yani ni kama vile jiji, sehemu, mahali, vitu kama hivyo. Ndio maana akasema kwamba kitu cha kwanza, ikiwa unapenda kujua piramidi ni kitu gani, uelewe kwanza katika lugha hiyo, kwa sababu hapa wanatuambia makala. Huyu msee alikuwa anajua kwamba inaitwa makala kwa sababu ni lugha ya asili, lakini hapa wanaweka katika mabano kwa ajili yetu sisi, ambayo sisi tunaita piramidi, yani inawakilisha jombe la mundi mamidima bondene, yani mlango wa ulimwengu wa roho za juu. Roho za juu, yani roho ambazo zimo katika agizo kuu la vitu, tunafunga mabano, hadi ule wa ulimwengu wa watu walioanzishwa. Kwa hiyo mnaelewa kwamba piramidi zilizojengwa katika kipindi hicho zilijengwa na walioanzishwa, walitembea kulingana ukweli wa neno la lugha. Wao ndio waliokuwa wa kwanza kujenga hizo piramidi, na walijua maana yake halisi ya kwa nini wapate kuzijenga kwa namna hiyo, na zilijengwa zilikuwa na umuhimu wa namna gani. Maana yake piramidi wanawambia kwamba ni mlango, itawakilisha mlango. Sasa ikiwa huu mlango wewe unajenga tofauti, mlango umeweka sehemu zingine, hicho ni kitu kingine. Unatakiwa huu mlango uwekwe nafasi yake nzuri, maana kwa sababu huu mlango unatakiwa kushika aina fulani ya mawimbi. Sasa kama haukupata uanzishwaji wa kujenga hiyo piramidi kulingana na ukweli, utakacho ukijenga hapo itakuwa ni balaa, ni kitu ambacho hakiko vizuri. Kwa sababu hiyo piramidi wanawaambia hapa kwamba ni mlango wa ulimwengu wa roho za juu, ambao wanaweza wakaingia katika ulimwengu wa watu walioanzishwa. Kwa sababu mjua kwamba dunia hii ambayo mnaona, yani tunapokuwa nje, yani hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kikaingia tu katika dunia hivi kama hakuna milango. Ina maana kwamba dunia kuna milango kadhaa ili kuingia ndani ambayo inajulikana. Kwa hiyo makala za piramidi sio mlango pekee ambao upo kwa ajili ya roho za agizo kula vitu ili kuingia katika dunia. Hapana, hilo mnatakiwa kulielewa, tofauti na gisi watu wanavyosema kwamba sijui kuna extraterrestre ambazo zitatoka huko zitaingia katika dunia. Zinaweza zikaingia katika dunia namna gani? Hivi mnajua namna gani dunia inavyolindwa? Chochote ambacho kinaweza kukaribia dunia, tuseme mfano kinaungua, akiwezi yani hali ya moto ambao unazunguka dunia hii, yani tuseme ile ngao ya dunia labda roho hizo tu, lakini tunaendelea. Kwa hiyo anaanza kutuelezea hapa kuhusiana kwamba pyramid yani ni mlango wa roho za juu unaoelekea, unaofanya kwamba wapate kuingia katika ulimwengu
wa watu, lakini watu wa namna gani? Walioanzishwa, yani wanaotembea kulingana na mapenzi ya neno lake lobatite. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo anaendelea kusema baada kwamba Wumse, kaka zake, dada zake na walioanzishwa kumaliza kujenga chombo kikubwa chenye umbo la pyramid, niliona na kusikia jinsi Mutateti alivyohutubia kundi la Basangwa Tumba, ambao wataita malaika wakuu wenye nguvu, kwa maneno haya: binyo sise ya bebe bakombeti binyo sise ya bebe bakombeti, yaani njooni, karibu walinzi. Maana yake ni nini? Sitaongelea kuhusiana hiki ambacho kitatendeka hapo, kwa sababu ni historia nyingine ambayo inaweza ikatupelekea kwenye mambo mengine, tunaweza tukachukua tena muda sana kuongelea hii, lakini tutaongelea tu kuhusiana na pyramid. Kwa hiyo baada ya Wumse, kaka zake, dada zake, lakini pia walioanzishwa waliokuwa pamoja naye kumaliza kujenga hicho chombo, tofauti na ndani ya Biblia ambapo wanasema ni Nuhu na familia yake ndio walijenga. Tutafika huko. Baada ya kumaliza kujenga, ndipo Mutatedi akaita Basangwa Tumba, ambao wataita malaika wakuu ili kuja kufanya kitu gani? No, inaweza ikakota maelezo mengi. Inakuwaje ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Nuhu alikuwa tu na familia yake tu ndani, yaani yeye Nuhu, mke wake, vijana wake 3 na wake wa vijana wake, hesabu ya watu 8, kwamba ndio watu waliookolewa katika gharika hii. Huu ni uongo mtupu. Kama unajua kwamba kuna uongo wa kwanza kuwa mkubwa katika Biblia za kisasa, huu ni moja kati ya uongo mkubwa sana ndani ya Biblia, kwamba ni watu 8 tu ndio waliookolewa. Mnatuchukulia kama vile wajinga, za watoto ambao hawana akili, hasa namna gani? N'importe quoi. Walikuwa wanakula nini? Walikuwa wanakaa humo ndani namna gani? Wanyama walifanyaje ili kula hizo siku 40? Lakini mwelewe kwamba sio watu 8 ambao waliokolewa kama gisi Biblia inavyowaambia. Hapana, sio watu 8. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba katika kipindi hicho kuna wale walioanzishwa, waliotembea kulingana na ukweli wa neno la lugha, wote waliokolewa katika kipindi hicho cha gharika. Kuna wasioanzishwa, kuna baadhi ya wasioanzishwa ambao wasiotembea kulingana na neno la lugha, nao kuna baadhi yao ambao waliokolewa pia. Pia kuna wazungu, baadhi ya wazungu waliokolewa humo. Kuna damu mchanganyiko ambao mtaita metisi za chotara, nao pia baadhi waliokolewa humo, waliingia katika gharika, katika hiyo mnayoita safina ya Nuhu. Hilo ndio mnatakiwa kuelewa, na ili kwamba mpate kuelewa na mtaona kwamba huyu Mungu, na mkisoma katika hii historia kuhusiana na na hiyo gharika, hakika unaweza mkaona kwamba kwelikweli mlikuwa mnachezewa kwelikweli kiakili. Namna gani? Wanawambia kwamba mkisoma kitabu hicho cha Mwanzo, hicho kipindi cha gharika, sijui ni kitabu gani, sijui tena, watawambia kwamba Mungu, yes, ni kitabu cha Mwanzo ya Mungu alimwambia Nuhu kwamba achukue wanyama 2 najisi abawia. Kuna sehemu ambapo kuna wanyama wa 7 ambao wako safi na wengine ambao ni najisi, na ni najisi, yani ni wanyama ambao si wazuri, aingize huko. Mweze mkasoma, sio kwamba mimi ninapoongea kitu sio kwamba naongea kwa sababu niongee. Na kama unapenda andiko nitawatafutia, naweza nikawaandikia hapo chini kwa yule ambaye atakuwa na wasiwasi wa kuhusiana hiki ambacho nakiongea. Kuna sehemu ambapo Mungu akasema kwamba aingize wanyama ambao wako safi, na wakati mwingine akamwambia pia aingize wanyama ambao ni najisi pia ndani. Hasa kitu ambacho mtashangaa ni kwamba namna gani, kwa sababu kikawaida hiyo safina aidha hiyo gharika ilikuja katika lengo la kupenda kufanya nini? Kuangamiza, kutoa uchafu wote, mambo yote ambayo ilikuwa mambo ambayo si mazuri, yote yanaondolewa.
Sasa namna gani tena wanyama ambao ni wanajisi ambao wamefanya dunia ipate kunajisika, inakuwa namna gani tena wanaingizwa ndani? Lakini kikawaida ni kwamba walificha historia, hawakutaka kuwaambia ukweli. Wanaposema kuhusiana na wanyama wanajisi, yani ni rangi zingine ambazo ziliingia humu. Yes, kuna rangi zingine ambazo ziliingia humu kwa sababu kulikuwa sheria, mwelewe kwamba kulitolewa amri ya kusema kuna aina kadhaa za dhambi ambazo kila mmoja ambaye alitenda aina hiyo ya dhambi, huyo ataangamia. Lakini kama wewe unatenda dhambi, kama ulitenda dhambi zingine ambazo hazikutajwa kati ya hizo dhambi ambazo zitafanya watu wapate kuangamia, hauwezi ukaangamia, ndio maana utaingia humo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazungu pia na baadhi ya wasioanzishwa, baadhi ya damu mchanganyiko na wasioanzishwa pia ambao hawakutenda hizo dhambi ambazo zilitajwa, na ndio maana waliokolewa humo wakaingia ndani ya gari ndani ya safina ya hicho chombo. Hili ndio jambo ambalo natakiwa kulielewa, na ndio maana waliingia. Mnaona ndugu zangu, hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Sasa historia tunaweza tukaongea mambo mengi, lakini vipindi vipo na neno likiruhusu tena labda tunaweza tukaongelea tena zaidi sana. Kwa hiyo hicho chombo ambacho Wurmser alitengeneza, ndugu zangu, kilikuwa chombo ambacho kilikuwa na umeme safi. Naposema umeme safi, sio umeme ambao labda utaweka cables tuko hivi inaingia hivi nini, lakini hapa hakika sitawafunulia ni nini huu umeme ulikuwa namna gani, kwa sababu mimi tumeshapewa ufunuo ulikuwa umeme wa namna gani, lakini sitasema hapa sitaongea chochote kuhusiana na hili kwamba ulikuwa umeme wa namna gani huo. Maana kikawaida wakati huu watu wanapotaka sijui waangaze jiji, wanaweka sijui yani nguzo karibu zote, alafu wanaweka ta ili nini, ili jiji lipate kuangaza. Lakini mkielezwa kwamba labda kunawekwa tu taa moja tu ambayo inaangaza jiji yote nzima, mnaweza mkakubali? Si mtakataa? Lakini mnakataa kwa sababu mkatae tu. Je, mwezi sio kama vile taa moja ambayo inaangaza karibu dunia mzima? Karibu na sisemi kwamba dunia mzima. Hatuko huko. Kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 173 hadi 177 inasema, niliwaona wote katika chombo kikubwa, kuna mabano, kisichoweza kuzama kuna mabano, chenye umbo la piramidi, tunafungua mabano, kilicho na umeme safi, tunafunga mabano, kuna mkato, makao ya ajabu, ili kuepuka maji makuu, kuna mkato, kuongezeka kwa gharika. Wakati huo huo, ongezeko kubwa liliendelea kutukia duniani kwa siku 4 mara 10. Maji yaliongezeka zaidi na zaidi, yalivamia yakaimiliki dunia yote, yakaongezeka kila upande, bali kufuatia mienendo yao yote, chombo kikubwa chenye umbo la piramidi kiliruka loba, kuna mabano, kilielea juu ya mezosfea. Juu ya mezosfea maana yake ni nini? Yaani chombo hicho ambacho nyinyi mtaita sijui safina ya Nuhu, ambacho ni chombo ambacho kilijengwa kwa teknolojia ya hali ya juu na Wurmser, maana alipewa ufunuo wa namna gani wa kutengeneza hicho na roho za gizo kula vitu. Ndi msingi walimfunulia kwamba ufanye hivi ufanye hivi. Hicho chombo kilikuwa kinaruka, yani kiliruka kabla ya maji kuongezeka aweza kuanza, yani chombo kiliruka. Sio kwamba maji labda ndio yalifanya hivi maji no, chombo kilitoka chini kikapanda hadi kwenye mezosfea. Mezosfea, kwa sababu kuna mezosfea, kuna mastropofea, kuna ozoni, haya mambo yote, kuna sijui ni tabaka kama 7 hivi ambazo wanasema hata wanasayansi kuhusiana na ulinzi wa nani wa dunia. Sasa imefika kwenye stratosphere. Nafikiri stratosphere hakuna ndege ambayo inaweza ikafika huko. Ndege zile za ndani za vita sijui zinafika sehemu gani tu, lakini haziwezi kafika kwenye stratosphere, haiwezekani. Ila hichi chombo kilitoka kapanda juu, kiliruka hadi juu 40 siku. Niliona chombo kikubwa cha hali ya juu chenye umbo la piramidi kikielea juu ya mezosfera.
chombo hiki kikubwa kilimeta kama shaba iliyoyeyuka. Hey. Kutoka kwenye chombo kikubwa chenye umbo la piramidi, Wumse kuna mkato, mke wake kuna mkato, pamoja na kaka zake kuna mkato, dada zake na walioanzishwa wengine waliona roho walinzi wa sayansi ya ulimwengu, walio nyuma ya uwanja wa sumaku, uwanja wa sumaku wa dunia. Kuna mabano, yani ngao ya dunia, yani ngao ya dunia, kwa sababu dunia inalindwa. Ndio maana nikasema kwamba hiyo ambao wanaita yani dunia inalindwa. Wanaposema kwa mfano uwanja wa sumaku, ni kwa sababu dunia iko ndani ya ulimwengu, si ndio? Dunia iko ndani ya ulimwengu, lakini hakuna nguzo yoyote ambayo inaishikilia. Ndio maana dunia inaweza ikaenda huku, inaenda huku, inapanda juu, inashuka chini kidogo. Hapo ndio mtaelewa kwa nini watawaambia hao dunia sijui dunia inazunguka sijui inazunguka sijui kwenye nani hivi ya jua, na jua linatikisika sehemu hivi, dunia pia inaenda huku inaenda huku, inaenda juu, inapanda, inashuka chini. Hiyo ni kawaida, na ndio maana mtaona wakati fulani kipindi cha jioni jioni zaidi sana, ukiwa hata kwenye ukingo wa bahari, unaona mwezi sio mwezi, unaona jua kama vile linachomoza. Unafikiri labda limeingia ndani ya bahari, labda linatokea linachomoza sijui ndani ya bahari. No, nyakati hizi, yani wakati huu uelewe kwamba dunia iko juu, yani imepanda, imeenda kwenye level ya jua, na kuna wakati ambapo inashuka alafu inaenda huku inaenda. Haya yote hatuwezi tukaishi hata kidogo, hatuko huko. Kwa hiyo kutoka kwenye chombo kikubwa chenye umbo la piramid, Wumse, mke wake, pamoja na kaka zake, dada zake na walioanzishwa wengine waliona roho walinzi wa sayansi ya ulimwengu. Waliona roho hizo za gizo kula vitu ambazo ziko nyuma ya uwanja wa sumako wa dunia, yani ngao ya dunia. Waliwaona kwa macho ya kiroho, kwa sababu ni roho za gizo kula vitu, huwezi ukaona kumrazi kwa macho ya kimwili hapa. Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba ni watu 8 waliookolewa katika safina ya Nuhu. Uongo mtupu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mkisoma hiyo Biblia tena, kwanza mkisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 4, watawaambia nini? Watawaambia kwamba wana wa Mungu walipoona kwamba binti za watu wameongezeka, walikuwa wazuri sana nini, wakashuka, kila mmoja akachukua wa kwake, papa wakazaa nao, na kwenye mstari wa 4 kule wakazaliwa wanefili. Aidha kwenye tafsiri zingine wasema majitu yakazaliwa. Lakini hayo majitu hayo kikawaida yalifariki yote katika kipindi hicho cha gharika, kwa sababu hiyo ni moja kati ya sababu ya gharika kutokea. Sasa inakuwaje tena baadaye katika kipindi cha huyu wataita Yoshua aliyemkomboa Musa kwa kazi, alipotuma watu kwenda kupeleleza ule mji ambao mnaujua ndani ya Biblia za kisasa, wanawambia kwamba alikuja kuambia waliona tena sijui majitu wazao wa Anaki. Sasa hao majitu tena walitoka wapi? Na kikawaida waliangamia wote katika gharika. Walitoka wapi? Tunaenda katika kitabu cha Pasele ambayo wataita Nimrod, sura yake ya 1 mstari wa 1. Pasele sura yake ya 1 mstari wa 1 nasema, mimi Pasele, kuna mabano, ataeleza maana ya jina lake Pasele ni nini: kupinga na kukataa ushawishi wa uchawi. Tunafunga mabano. Pasele wataandika historia yake, wataanza kuonyesha kwamba yeye alikuwa zidi ya Yehova Elohim Shaddai, kwamba alikuwa tena watasema kuna wakati ambao wanasema alikuwa mwindaji mzuri sana kwa Yehova, lakini tena alikuwa mpinzani wa Yehova. Sasa mnatuchanganya. Tunajua siri, kwa sababu Pasele, kwanza, kitu cha kwanza, yeye ni mweusi kama kawaida, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Halafu Pasele, mnaposikia ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba yeye alikuwa anawinda wanyama. Tambueni, hao wanyama wanaoelezwa hapo zilikuwa ni demon, ikiwa mjui.
kwa sababu Pasele ambao Tita Nimrod ni mmoja kati ya watu weusi waliowahi kufanya mambo ambayo hayafanyiki kwa wakati huu. Kuna yeye Pasele na kuna Esombewei ambao wataita Samson na wengine, lakini nataja hawa wawili. Ni watu ambao walifanya mambo ambayo hamwezi mkayafanya kwa wakati huu. Kikawaida, si demoni zinakuja kutuvamia, si ndio? Alafu kwa imani yetu nini tunasaidiwa nini, nguvu hiyo yani zinakimbia hizo zinatoka. Sasa akina Pasele yeye walikuwa wanaenda hadi pale ambapo demoni zipo, wao wanafuata hadi sehemu ambapo wao wanakaa, wanaenda kupambana nazo huko. Wewe umeshaliona wapi hilo? Ulishaliona wapi? Anaenda kutafuta ni wapi ambazo zipo, na sio kutafuta, wanajua ni wapi ambazo zipo, anaenda kuzivamia huko. Ndio maana Yehova alimchukia. Wanasema kwamba yuko zidi ya Yehova. Yes, yuko zidi ya Yehova kwa sababu Yehova ni demon, ni demon tena katika umbo la tai, ndege. Hai, ndio maana ikaandikwa kwamba yeye alikuwa mpinzani wa Yehova, alikuwa yani ni hivyo. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka. Pasele wanakuja kuandika historia ya babu yetu tofauti, wanaanza na bado wakati hakika, yani ukweli hadi ukweli umekuja kipindi kizuri sana, watalala na tahabu. Mimi Pasele, yani kupinga na kukataa ushawishi wa uchawi, tunafunga baba mwana wa Mundo ndio wataita nani? Ethiopia na mjukuu wa Bowinda ndio nani ambaye wataita Hamu. Bowinda mwana wa Wumse, yani Hamu mtoto wa nani? Wa Nuhu. Mnaona huyu Pasele anatoka wapi? Watawambia Nuhu alikuwa na watoto watatu, alikuwa na Shemu, alikuwa na Hamu na alikuwa na Yafeti. Watawambia kwamba sijui Shemu ndio wazungu, Hamu ndio watu weusi, Yafeti ndio Waarabu. Nemporte kwa, hamuna hata aibu na historia zenu ambazo hazina hata, mnatuchukulia kama vile watoto wadogo ambao hawana akili hasa namna gani. Ulishaona wapi na wapi mzungu azae mweusi na rangi zingine hivyo? Umeshaiona kwa mzungu amezaa? Kwa sababu Hamu kwa kweli ni mweusi, ndio maana yake. Alafu sasa mtasema kwamba hao watoto watatu ndio kumekuja hizi taifa, jamii zote tatu, kwa wazungu, Waarabu na weusi. Nyie hamko sawa, na ndio maana dunia ikajaa tena na weusi na Waarabu na wazungu. Sisi sio watoto wakati wa ujinga umeisha kabisa, na wakati umepitwa na wakati kabisa. N'importe quoi. Umeshaona wapi kwamba nani mzungu azae mweusi? Hilo mlishaliona wapi? Mweusi anaweza kazaa mzungu, hii inaeleweka. Hakuna mtu ambaye anaweza kabisha, maana mzungu ametokana na mweusi. Mweusi asingezaa mzungu kama hakuna mzungu ambaye yuko katika dunia hii. Mnapenda tuongee kitu gani bwana? Wataleta historia yao ya ajabu ajabu ambayo hayana mbele hata nyuma. Watasema kwamba sijui watu weusi wametokana na Hamu, na watasema kwamba Hamu yeye alipewa laana, ndio maana watu weusi wametokea. Na wachungaji wengine ambao hawana hata akili hata busara hata chembe cha kiroho hawana, wanasema kwamba sisi watu weusi tumetokana na laana, tumetokana na laana ambayo nani Nuhu alimpatia mwanaye. Alimpatia mwanaye nani? Si ndani ya Biblia imesemekana kwamba huyu nani Hamu ndiye aliyeona aibu ya Nuhu, ya baba yake, wakati alipotoka kwenye ulevi wake, alipolevuka tena anakuja kumpatia laana Kanani. Kanani ni nani? Ni mjukuu wa Hamu. Sasa mjukuu wa Hamu ndiye aliyeona uchi wa nani? Wa yeye nani? Wa yeye Nuhu. Aliona uchi ni Hamu mwenyewe. Sasa kwa nini alaaniwe la Kanani? Alaaniwe Kanani. Kanani amefanya kitu gani? Alifanya kitu gani? N'importe quoi. Tunajua mambo yote ambayo yalichezeka hapa, ampiti tena na uongo wenu umeisha. Tunawambia ukweli unabaki milele. Uongo, ujinga wenu ambao mmekuja kutusumbua miaka sote, tunataka kuzeeka humu ndani ya hizo dini takataka, tunafunzwa mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Muda umeisha huo. Takataka kabisa. Mtu kutuambia historia watu weusi wametokana laana, sijui nani Hamu atakuwa mtumwa wa wenzake wote. Ndio hivyo, sisi wazungu tutawaweka katika utumwa kwa sababu tunatimiza. Wewe mzungu na sisi wakati gani ndugu na ndugu? Hatuko ndugu hatuko ndugu hamna aibu. Hapa sio swala la ubaguzi za namna gani, mambo yote lazima yawekwe kwenye mstari wake.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hapana kuja kutudanganya, kuchukua historia yetu mnaenda kufuta, alafu mnakuja kuandika historia ambayo haina mbele wala nyuma, ili muweke watu weusi katika utumwa, alafu baadaye mtasema kwamba mnakuja kutuokoa sisi. Wewe uje kutuokoa sisi kwa sababu kitu gani? Mweusi una haja ya kuokolewa na nani? Rangi nyingine ndio itakuja kukuokoa? Hivyo umeshaona kwamba kwa mfano tembo anakuja kuokolewa na simba? Imeshaonekana hiyo, imeshatokea. Ikiwa kwa nyama hiyo haiwezekani, namna gani kwenu iwezekani? Mwanaume anatoka huko, sijui yeye ametokea sijui Galilaya sijui wapi huko, nimekuja kuwaokoa nyinyi. Hai, wewe mzungu, sisi watu weusi unakuja kutokoa namna gani? Kwa sababu unaona pale kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16, sijui nane 30 na ngapi, wale wote ambao watakaompokea atawafanya kuwa wana wa Mungu. Huyu Mungu wako sasa amekutuma kwa kabila lililopotea la wana wa Israeli, na hapo ndio kumebaki, yani ndio jukumu lako lote limesimamia hapo. Mungu hakukutuma sehemu nyingine, alikutuma tu kwa hao watoto wa Israeli. Ikiwa utakubali weusi waingie ndani, utakuwa tayari umeshaenda tofauti na maneno ya baba yako. Yeah. Hey. Hai, ukweli umefika muda mzuri ndugu zangu, ukweli umefika muda mzuri. Walituchezea sana. Hata niendelee kusoma. Mimi Pasele mwana wa Mundu na mjukuu wa Bowinda, Bowinda mwana wa Wumse, mimi ndiye niliyejenga jiji kubwa la Difum ambao wataita Ninawe. Difum, jiji kubwa la Difum, ni Pasele ndiye aliyejenga hilo jiji katika eneo kubwa la Wasejedu, Afrika Mashariki. Huko ndiko Pasele alijenga hilo jiji la Difum. Watawaambia sijui Ninawe iko sijui wapi huko Mairake, n'importe quoi, nendeni huko. Historia yote ya Biblia yote imetendeka katika bara letu, wasiwadanganye. Barua kwa Waefeso. Sasa kama ni Waefeso, sisi inatuhusu kitu gani? Nikimwandikia mwenzangu barua hapo inahusu kila watu? Tujawahi kuona ndani ya Biblia barua kwa Waafrika. Mbona hipo? Waefeso, wa Philadelphia, wa nini, wa Tesaloniki, waraka wa Watesaloniki, waraka wa wanani, wa Wagalatia. Sasa sisi ni Wagalatia. Mmeshaona waraka wa Waafrika? Mmeshauona huu waraka? Upo. Sasa kama ni Wagalatia, pelekea Wagalatia kule, waendelee na waraka wao, n'importe quoi. Tunapenda waraka sisi watu weusi, ndio huu ambao tunasoma hapa. Mimi Pasele mwana wa Mundo na mjukuu wa Bowinda, Bowinda mwana wa Wumse, mimi ndiye niliyejenga jiji kubwa la Difum ambao titani nao katika eneo kubwa la Wasejedu, yani Afrika Mashariki. Nilijenga jiji kubwa la Difum chini ya msukumo wa roho wa usanifu. Hey, nilianza kazi kubwa. Nilianza kujenga majumba ya kifahari na piramidi za hali ya juu, na piramidi za hali ya juu zote zikiwa na umeme safi. Kuna kitu. Nilipanda mizabibu, nikawa na bustani na mbuga. Nilipanda kila aina ya miti ya matunda katika jiji kubwa na pana la Difum. Pasele, mwanaume shupavu, mwanaume mwenye nguvu ambaye alitikisa ulimwengu wa shetani, hadi wakamwandikia historia yake tofauti ndani ya Biblia za kisasa. Watu walikerwa hadi waandishi wote wanaandika tofauti. Kipengele cha 3, pyramid katika kiroho. Pyramid katika kiroho. Nani atakaye tufunulia kuhusiana na pyramid katika kiroho? Hata kwa mwingine atakuwa Jene. Jene ndio Misri mwenyewe ameandika. Yes, sura yake ya kwanza mstari wa 190. Hatua ya 3 ya uanzishwaji wangu ilihusisha kutafuta molekuli. Molekuli, mkifaransa nasema molecule, mkiingereza sijui wanasema namna gani. Kuna mkato, kiini, tunafungua mabano. Uwepo, mkato, dutu, tunafunga mabano. Chenyewe cha maji ya kwanza, ndugu zangu, cha maji ya kwanza ili kujenga piramidi za hali ya juu. Sikiliza, kuna mabano, mapito ya uanzishwaji ya masafa ya juu, kuna mkato, mahali patakatifu, kuna mkato, mahekalu, tunafunga mabano, zilizo na umeme safi kwa ajili ya ibada za uanzishwaji. Misri wa kwanza ambaye ni Jene, yeye anayeongea hapa alipita katika uanzishwaji mbalimbali.
na alikuwa nafikiri kama sijakosea, alikuwa na hatua kama 7 kama sijakosea za uanzishwaji hivi, kama sijakosea, lakini kipindi kitakuja nayo likiruhusu kuhusiana na uanzishwaji wake. Na hii hatua ilikuwa hatua ya 3 sasa ya uanzishwaji wake, apate kujua ni nini ambacho kinaendelea, aidha ni nini ambacho atafunzwa. Yeye huyu Jene ndiye babu kabisa wa Wamisri, ambao watu watasema Wamisri, Wamisri, Wamisri. Hapana, hao walio hapo wanyang'anyi, hapana. Anasema uanzishwaji huo ulihusisha kutafuta molekule, yani kihini, yani uwepo aidha dutu yenyewe ya maji ya kwanza, ili kujenga piramidi za hali ya juu. Hayo maji ya kwanza hayo ndio maji ambayo yalitumiwa ili kuumba hali inayoonekana. Sasa alianzishwa ili apate kujua ni namna gani anaweza akapata hayo maji, ili kwamba apate kutengeneza hizo piramidi. Na hayo maji hauwezi ukayapata hapa na hapa, kwa sababu hayo maji yako nje ya malimwengu yote. Si unasikia sasa? Sasa yeye ataanzishwa ili namna gani anaweza akapata hayo maji ili kujenga piramidi za hali ya juu. Yaani piramidi katika hali ya kiroho anatuonyesha ni mapito tu, ni njia ya uanzishwaji ya masafa ya juu, mahali ambapo unaweza ukasema ni patakatifu tena ndani ya piramidi, yaani ni mahekalu piramidi. Ndio maana sio kila mtu ambaye angeliweza kujiita aweza kuitwa kwamba yeye ni eweketa ndabo, hilo haliwezekani. Nasema hakuna mtu ambaye angeliweza kujiita tu nasimama nasema kwamba mimi ni eweketa ndabo. Eweketa ndabo maana yake ni huyo ambaye wataita Farao, na hakuna Farao ambayo itaisha. Yani eweketa ndabo, yani ni nyumba kubwa. Mkifaransa tulisoma tukaambiwa kwamba Farao signifie le maître de la double de mer yani mwenye nyumba kubwa. Farao ili kwamba upate kuwa Farao, yani unaanzishwa ndani ya pyramids. Maana mafarao walikuwa watu sio kama ni aina zingine za wafalme tu, tunaweza kusema, kwa sababu inategemea na vipindi. Ili kwamba uwe mfalme lazima sio kwamba leo unasikia watu wanachagua rais, wanachaguliwa fulani, anachaguliwa. No, mambo kama hayo hayakuwepo. Unapokuwa farao aidha unapokuwa mfalme katika kipindi hicho, yani ulimwengu wa kiroho ndio unakuweka wewe, kwa sababu nyinyi watu mkichagua yeyote mtachagua kwa sababu ya hisia, miemko, wengine kwa sababu ni ndugu, wengine ni jirani, wengine anafanya hivi, ni utachagua. Lakini ulimwengu wa kiroho ukiwachagulia hakutakuwa na matatizo. Na wakati wa kwanza katika watu weusi mambo hayo kuja tofauti ni wakati ambapo ni wa mfalme nyongi, ambao wataita mfalme Sauli. Ni wakati huu ambapo mambo yaliharibika. Baadhi ya watu weusi waliona wengine wanaanza kuchagua wafalme, wanaanza kufanya wafalme wao, nao pia wakalia na sisi tupewe mfalme. Mtapewa mfalme, lakini muone kile ambacho kitakuja baadaye. Ngisi mnavyoona, kwa mfano rais anapopita, anapokaribia kufika sehemu, kuna watu wengine, wanaume wengine ambao ni walinzi, wanaenda wanakimbia nyuma ya gari, hata pembeni, wako hivi pap, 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 pap. Yote yalitabiriwa mapema, yapo ndani humu, hata humu ndani yamo, yote yalitabiriwa, yote yatafika. Sasa ni watu wenyewe ndio walipenda hii. Maana hatutakiwi kuchagua, tunatakiwa kupewa na ulimwengu wa kiroho. Yes. Na mambo ya ufalme sio kwamba ni ukoo fulani, hayakuwa hivyo, kwa sababu ukoo fulani ndio unatakiwa kwenda hivi hivi hivi. No, haikuwa hivi kikawaida haikuwa hivi, lakini kwa wengi tuliona hivi kwelikweli, kwamba baada ya baba mtoto hivi, mjukuu, mambo kama haya. Hicho ni kipindi kingi. Sasa piramidi katika hali ya kiroho, yaani tumeona kwamba ni mapito, ni njia, na tuliona kwamba ni mlango ambao ni kwa ajili ya roho za juu, yani roho za gizo kula vitu, ili kuingia katika ulimwengu wa watu walioanzishwa, walio katika ukweli. Kwa hiyo ni mapito, ni njia. Sasa piramidi ambazo mnaziona leo katika nchi ya Misri pale, ni kweli ni weusi waliojenga hizo piramidi. Hilo waliwezi tukabisha. Wengine wanaweza kaleta nadharia yao kusema kwamba sio wao, aidha ni extraterrestre, hayo ni mambo yao, lakini mjue kwamba hao waliojenga hizo piramidi ni wasioanzishwa.
yaani watu ambao ni weusi wasiotembea kulingana na neno la lugha. Kwa hiyo Farao ye alikuwa akianzishwa, yani ukiwa Farao ni walikuwa wengi. Farao ni kama vile ni wazifa tu, anaanzishwa ndani ya pyramid, kwa sababu humu ndani ya pyramid kuna vyumba mbalimbali, yaani unaingia katika vyumba vya juu, kwa mfano ili kukutana na roho za juu. Kuna wakati ambapo roho zilikuwa zikijizirisha humo ndani ya pyramid na kuwatokea makuani wakuu, kuwatokea wa Farao. Hayo yote yalitendeka, lakini nilikuwa nasema kwamba pyramid ambazo mnaziona leo hizo zimejengwa na wasioanzishwa tena, na walijenga sio katika lengo nzuri, sio katika lengo nzuri. Ndio maana tukasoma hapa, hatua ya 3 ya uanzishwaji wangu ilihusisha kutafuta molekuli, yani kiini, kuna mabano, uwepo dutu, tunafunga mabano, chenyewe cha maji ya kwanza ili kujenga piramidi za hali ya juu, kuna mabano, mapito ya uanzishwaji ya masafa ya juu, mahali patakatifu, mahekalu, tunafunga mabano, tunafungua tena, zilizo na umeme safi, tunafunga mabano, kwa ajili ya ibada za uanzishwaji. Yani watu walikuwa wakianzishwa humu kulingana na ukweli. Lakini ndio maana kitabu cha Jene sura ya kwanza mstari wa 223 inasema vitivyo vya kiakili, kimahadili na kiroho vya Batoba Eyondi, yani Waatlantia. Nao likiruhusu tutatoa mafundisho kuhusiana na Waatlanta. Mnasikia kwamba kuna watu ambao waliwahi kuishi, walikuwa wakiishi ndani ya maji, yani kuna jiji ambazo zilikuwa zimejengwa chini ya maji. Hao watu walikuwa ni akina nani? Walikuwa na uwezo wa namna gani? Neno likiruhusu hicho kipindi kitakuja cha Waatlantia, wanaitwa Batoba Eyondi, Batoba Eyondi. Na vile vile vya walioanzishwa wengine vilipita vya wazungu wote na damu mchanganyiko, yani Metis. Kipengele cha 4, siri ya ujenzi wa piramidi kubwa, kuna mabano, mnara wa Babeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, nafikiri ni sura yake ya 11, wanamwambia kwamba ni Mungu aliyefanya kwamba wao watu waliokuwa wakijenga mnara wa Babeli wasiendelee kujenga, kwamba ni Mungu aliyefanya hivyo ili wasipate kumaliza kujenga huo mnara. Kwa nini alifanya hivyo huyo Mungu? Tutafika, lakini kwanza tunaenda kwenye kitabu cha Jene sura yake ya kwanza mstari wa 242 hadi 247. Inasema, katika nyakati hizo wakaaji wote wa dunia bado walizungumza lugha ile ile, ambayo ni kusema Duala. Walitumia maneno yale yale na lafudhi moja. Ilitokea kwamba wakati wa safari ya kuelekea upande wa Wasejidu, yani Afrika Mashariki, wasioanzishwa, wazungu, damu mchanganyiko, yani Metis, waligundua uwanda wa ajabu huko Ekombo Teta na Beba Mopi. Waligundua uwanda wa ajabu huko Ekombo Teta na Beba Mopi, yani Mesopotamia, na kukaa huko. Sikilizeni kwa makini. Wasioanzishwa waliambiana wao kwa wao, weusi tu, kutokana na maarifa na ujuzi ambao tumejifunza kila siku wa kuwaona walioanzishwa kazini. Sasa tuone, tutengeneze matofali ya ajabu kwa ajili ya ufunguzi wa mlango unaopelekea katika hali isiyoonekana ya kipimo cha uchawi. Kwa sababu hii, hebu na tujijengee mji na piramidi kubwa sana, ambayo kilele chake kiwe kwa fumbo, nasema kwa fumbo, zaidi ya stratosfera, upande usioonekana wa mbingu, na tuanzishe utaratibu mpya wa dunia kote kote duniani. Ni jamii letu nyeusi pekee ndilo pekee la kujua, kuna mabano, kupenya siri na ujenzi wa piramidi halisi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Aloba. Nimesema kwamba kuna piramidi zingine ambazo mnaweza mkapata kwa wakati huu katika nchi nyingine aza zingine, lakini hizo sio piramidi halisi. Ndio maana hapa imeonekana
wajenge, yani kwa sababu ndio maana hawa weusi wamesema ni jamii letu nyeusi pekee ndilo pekee la kujua kupenya siri na ujenzi wa piramidi halisi. Yaani hata wengine wanaweza wakajenga, haitakuwa piramidi halisi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Haijamaanisha kwamba mnara wa Babeli gisi wanavyosema kwamba ulifikia upande wa anga, yani ulipita kabisa hadi mbinguni huko kama gisi wanavyosema. Hapana. Ambapo tuseme kwa mfano kule ambapo ndege zinapita, hapana, bali ni kwa namna ya fumbo. Yaani walifungua katika namna ya kujenga huo mnara ambao tunajua kwamba ilikuwa ni pyramid. Kwa namna walijenga, walikuwa na lengo tu kwamba hiyo pyramid ifungue mlango ambao utaelekea upande wa ulimwengu wa giza la kichawi. Maana yake ni nini? Yaani demon malaika walioanguka wangelikuwa wanapitia tu hapo ili kuingia duniani. Hivi mnaelewa? Yaani weusi wasioanzishwa hao waliingia katika tafakari ambayo si nzuri, katika lengo la kujenga hiyo piramidi ambayo wataita mnara wa Babeli. Kwa hiyo mnara wa Babeli ilikuwa ni piramidi kubwa, yaani walitaka kujenga ili kufanya kwamba roho mbaya ziweze kupita humo ili kuingia katika dunia. Na mkisoma hadithi ndani ya Biblia za kisasa hii ambayo nimesema, mtaona kwamba haina hata maana. Mwende katika kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia zenu, sura yake ya 11 kuanzia mstari wa 5. Inasema namna gani? Ndipo Mwenyezi Mungu akashuka, yaani Mungu alishuka kwa sababu hayuko chini. Ndipo Mwenyezi Mungu akashuka chini kuuona mji huo na mnara walioujenga binadamu. Ina maana kwamba ili kwamba apate kuona huu, alitakiwa kushuka Mungu kwa sababu hayuko chini. Wao wanasema kwamba, Wakristo wengine wanasema kwamba Mungu wao yuko sehemu zote. Kama yuko sehemu zote, hana haja ya kushuka. Wangesema labda hata Mungu alikuwepo sawa, lakini maandiko hapa yanasema ndipo Mwenyezi Mungu akashuka chini tena kuuona mji huo, kwa sababu Mungu yuko mbinguni na mnara walioujenga binadamu. Kama Mungu yuko mbinguni, ni yeye ndio alijenga mbingu. Alikuwa wapi kabla ya kujenga mbingu? Mbao ni mambo yao huko. Mwenyezi Mungu akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, wote wana lugha hii moja. Huu ni mwanzo tu wa yale watakayofanya. Lolote wanalokusudia kulifanya watafanikiwa. Sasa nawauliza ndugu zangu, ikiwa Mungu wenu anasema kwamba hawa watu wako taifa moja, wanaongea lugha moja, wanaelewana, wako na mawazo moja, wanapenda yani chochote kile ambacho watapenda kukifanya za kujenga, wataweza kujenga. Sasa kuna tatizo gani hapo ambalo hao watu wamefanya? Hao binadamu wamefanya kosa gani hadi muda huu ambapo tunasoma hapo? Kosa lao ni lipi? Lakini Mungu ataendelea, haya na tushuke chini na kuivuruga lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. So unaona kwamba Mungu wenu ndani ya Biblia yeye ndio mchafuzi. Amoni kwamba yeye ndio jambazi kabisa, ambaye watu wako kitu kimoja, wanazungumza pamoja, wanaelewana pamoja, hawana matatizo kati yao, mawazo yao ni moja, wako kwa furaha, wanapangilia mambo yao ya kufanya. Mungu akasema no, mimi sitaki watu ambao wako na umoja, mimi sitaki watu ambao wanaongea lugha moja, mimi sitaki watu ambao wana mawazo moja, mimi sitaki watu ambao wanaweza wakapangilia kitu kwa umoja. Kwa hiyo nitaenda kuwavuruga. Walifanya nini? Haya na tushuke, wewe na nani? Nempote kwa haya na tushuke, wewe na nani? Na kuivuruga lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Hivyo Mwenyezi Mungu akawatawanya mahali pote duniani, nao wakaacha kujenga ule mji. Nani ndio mvurugaji hapo? Mnaona Mungu ambao umekuja kupewa ndani ya Biblia za kisasa jinsi alivyo. Ndio maana ndugu zangu, hapana kuwa mashabiki, tumieni busara, tumieni akili. Kuna mambo mengine hayaombi Roho Mtakatifu, hata akili, kwa sababu akili sio shetani ndio anaumba akili. Aliumba akili ni huyu unayeita kwamba ni Mungu wako, na ukiitumia hiyo akili haujatenda kosa. Hivyo Mwenyezi Mungu akawatawanya mahali pote duniani, nao wakaacha kuujenga ule nchi.
Mji huu ukaitwa Babeli kwa sababu huko ndiko Mwenyezi Mungu alikoivuruga lugha ya dunia yote, na kutoka huko akawatawanya watu kila mahali duniani. Hilo halieleweki. Wanawambia kwanza kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya 11 kwamba watu walikuwa sehemu fulani, walipokuwa sehemu fulani wakaenda sehemu zingine, yaani watu wote wa dunia wote wakaenda kujikuta sehemu fulani pop. Ikiwa watu wote walianza kujaa dunia nzima, je, hao watu tena wakusanyike waende kukaa sehemu moja? Haiwezekani, kwa sababu watu wameshatawanyika dunia mzima. Tena wakuje mnaweza mkaenea namna gani katika mji, aweza katika sehemu, katika uwanda mnaweza mkaenea namna gani nyote, ambapo hayana maana hatuko huku. Mnaona namna gani hizi takataka ambazo wamekuja kuandikia hivi ndani ya Biblia za kisasa. Mnajua kosa la hao watu walifanya kosa gani ambalo walilifanya? Kosa gani aidha ni lipi ambalo walifanya hapa ambalo nyinyi unaweza kusema kwamba Mungu amekuja kuvuruga hiyo lugha na kuwatawanya watu waondoke kabisa, watoke? Sasa kosa lao ni lipi nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo? Hao watu kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya 11 walifanya kitu gani kibaya ambacho Mungu wenu anakisema? Hata twende kuwafunulia historia gisi ilivyokuwa. Biblia haiwezi kuwaelezea kinagaubaga kosa walilolifanya, kwa sababu ni wajanja, wezi, walikuja kuiba historia. Sasa wakati wa kuandika hawajui ni nini ambacho waandike, hata waache kitu gani. Haya ndio matatizo. Bali ukweli ni kwamba ni kweli walifanya kosa. Kosa walilolifanya ni kwamba walitaka kudhihirisha utaratibu mpya wa dunia, walitaka kuingiza uchawi duniani, walitaka kufungua mlango ambao unapelekea ulimwengu wa giza la kichawi, ambapo kuna demons, ambapo kuna malaika walioanguka, ambapo kuna shetani mdima bobe, ili kwamba wawe na urahisi wa kuingia katika dunia, na ingelikuwa bala kwa watu duniani kama mjuu. Ndio maana Mutatedi akashuka haraka na kastop. Wao wanasema ni Mungu wao ndio alishuka, lakini sisi tunawaambia kwamba ni Mutatedi, ni kaka yetu wa kiroho ambaye yeye anayeongoza na kuwatawaza walioanzisha, ndiye aliyekuja ndio akasitisha hivi, katika lengo la kusema kwamba hiyo ni hatari ambayo ingeingia katika dunia. Ndio maana tukasoma hapa, kwa sababu hii hebu na tujenge mji na piramidi kubwa sana. Hivi ndivyo alivyoanza kusema kile ambacho walipenda kufanya, ambayo kilele chake kiwe kwa fumbo zaidi ya stratosfea, upande usioonekana wa mbingu, na tuanzishe utaratibu mpya wa ulimwengu kote kote duniani. Unaona, hayo ni mawazo mabaya. Ni jamii letu nyeusi pekee ndilo pekee la kujua, yani kupenya siri na ujenzi wa piramidi halisi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Muda fulani baadaye, Mutatedi aliinamisha mbingu zinazoonekana na kushuka mangamba yenye giza, yani bahari ya kwanza yenye kivuli chini ya miguu yake. Kulikuwa na giza nene chini ya miguu yake, roho wa giza alikuwepo. Mutatedi alishuka ili kutoa hukumu kwa wajenzi, kuna mabano, wale wasioanzishwa wa jiji na piramidi walioijenga. Mutatedi anasema, tazama, wasioanzishwa wamegundua siri ya mlango wa mbinguni unaoelekea upande wa ulimwengu wa uchawi. Wameungana baina yao na wana wazo moja na maarifa moja, na hayo ndio waliopanga. Sasa wataungana, kuna mabano, hapana kwa ajili ya kushirikiana maarifa yao, tunafunga mabano, na wazungu na damu mchanganyiko metis. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka. Ndio maana wakasitisha ujenzi na kusambaratisha watu, kwa sababu mawazo yao sio mazuri. Wanapenda kufungua mlango wa ulimwengu wa giza la kichao, ili demons wawe na urahisi wa kuingia katika dunia na watu. Hata wakati huo, mnajua kitu ambacho kingetendeka hadi wakati huu, kwamba Mutatedi asingefanya hivyo. Mnajua ni nini ambacho kingetendeka? Hey. Wenda hata demons zingelikuwa hata muda huu zingelikuwa na uwezo wa kuja na zinaingia ndani ya ndoto, zinaweza zikabebesha hata watu ujauzito. Wenda hayo yangefanyika, lakini kila kitu kilizuiliwa kwamba kisiweze kutokea. Ndio maana kitabu cha Bebusedi ambao wataita Kutoka sura ya 2 mstari wa 10 hadi 12, ndani ya Biblia za kisasa wataongelea kuhusiana na historia ya Musa, kwamba Musa sijui kulikuwa wakati ambapo yeye alizaliwa, na wakati alipozaliwa kulikuwa kipindi hicho Farao ambaye hakupenda wana wa Israeli, basi akaamua kwamba watoto wote sijui hadi umri wa miaka 2 wapate kuuawa, wauawe kabisa, kwa sababu
wana wa Israeli walikuwa wakiendelea, wanaongezeka sana, yani historia kama gisi unavyojua, lakini hii historia ni ya uongo, haijawahi kuwepo. Huyo Farao ambaye hakumjua Yusufu, watupatie kwanza jina lake anaitwa nani? Maana Farao ni wazifa tu, jina lake halisi ni lipi? Nikupenda kuambia kwamba kaka na dada, ndugu zangu ambaye mnanisikia, Biblia ni historia ya watu weusi, lakini walibadilisha. Hii ni historia yetu kabisa, bila wasiwasi, wala msio na woga kuhusiana na hilo. Lakini uhalisia wa mambo ni kama haya. Busi ambaye ni Musa, gisi wanavyosema, alifichwa katika lengo kwamba ulimwengu wa giza la kichawi ulikuwa ukimtafuta ili kumwangamiza kupitia maajenti wao, wale ambao walikuwa wakitumikia tu ulimwengu wa giza la kichawi. Hata muda huu kuna wale ambao wanatumikia ulimwengu wa kichawi, wanaua wengine, unafikiri kwamba labda wao hawatafariki, n'importe quoi. Bon, kwa hiyo muda huo ilitakia kwamba mama yake Busi ambaye wataita Musa atengeneze sehemu ili kumhifadhi mtoto na kwenda kumficha. Sasa nyinyi mnaojiita kwamba nyinyi wana teolojia ambao mlisoma sana, jina la mama yake wa Musa aliitwa nani? Baba yake aliitwa nani? Mtaenda kujua aliitwa nani, jina lake, jina la mama yake ya Musa, aidha Busi ambaye ni wa ukweli, aliitwa nani na baba yake? Bebusedi sura yake ya pili mstari wa 10 hadi 12, yani Kutoka. Muda fulani baadaye, mama yangu Mwena ndiye mama yake na Busi, kwa usaidizi wa baba yangu Bome Mwasame ndio baba yake na Busi, chini ya amri ya Roho wa maji alitengeneza tandiko la bua la nyasi lenye nguvu sana. Tandiko hilo la bua la nyasi lilikuwa laini kama pamba na lilikuwa na umbo la piramidi. Kwa hiyo tandiko hilo pia ambalo Busi aliwekwa ndani lilikuwa katika umbo la piramidi. Mama yangu Mwena aliniweka humo na kaenda kuweka tandiko kwa usaidizi wa baba yangu chini ya ulinzi wa Roho wa maji kwenye ukingo wa mto mtakatifu katika kijiji kikubwa cha jirani. Kipengele cha 5, chimbuko la uongo kuhusiana na ujenzi wa piramidi. Maana kama jinsi nilivyosema, kuna wengi wakati huu ambao wanatoa taarifa zao ambazo hazina mashiko kuhusiana na ujenzi wa piramidi. Nikamwambia kwamba kuna video zingine ambazo wanaonyesha kwamba ni majito ambayo yananyanyua mawe ya ajabu. Mtajua wapi chimbuko ni nini na ni viumbe gani vilivyo nyuma kuhusiana na huu uongo, kuhusiana na kusema kwamba sio watu weusi ambao walijenga. Mtajua ni aina gani ya viumbe viko nyuma, ili kwamba watu wafikiri kwamba nao ili haliwezekani kwa watu weusi. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebisedi, yani ufunuo, lakini ufunuo wa Mormon, yani ufunuo wa Mormon ambao wataita Sulemani, ufunuo wa Sulemani. Sura yake 15 mstari wa 1 hadi 6 nasema, itatokea katika mamilioni kadhaa ya miaka kwamba kundi moja la demoni za kidini, kivita, incubus na succubus za daraja la juu na aina zingine litajiita Anunnaki na Elohim. Kwa hiyo huyo ambao mnayeomba Elohim, El Shaddai, Yahweh ni demon. Mormon anatupatia ufunuo wake kuhusiana na kile ambacho alichokiona. Itatokea katika milioni kadhaa ya miaka kwamba kundi moja la demoni za kidini, kivita, incubus na succubus za daraja la juu na aina zingine litajiita Anunnaki na Elohim. Kundi hili la demoni za kiume na za kike, Anunnaki, Elohim, litajifanya, kuna mabano, chini ya uvuvio wa uongo na maono ya uongo, tunafunga mabano, kuwa miungu ya nje ya dunia inayotoka kwenye sayari inayodhaniwa iitwayo Nibiru, kuna mabano, Marduk au sayari X au tena Wormwood na zingine nyingi. Wazungu kadhaa katika uongo wao watajifanya kuwa, kuna mabano, Wasumeri, tunafunga mabano, sehemu ya watu weusi wenye asili ya Ekomboteta na Beba Mopi, yani Mesopotamia, ambao watakuwa chini ya ushawishi wa uchawi
wa kundi hili la demoni za kiume na za kike, yani Anunnaki Elohim. Kisha wataandika hadithi zuliwa, kuna mabano, yani za uongo kadhaa kuzihusu. Watapiga kelele na kuthibitisha kwamba kundi hili la demoni za kiume na za kike, yani Anunnaki na Elohim, lingekuwa limewaumba kinasaba wanadamu, kuna mabano, wasiokuwa wa kawaida, tunafunga mabano, na aina nyingine za maisha kwa DNA iliyobadilishwa kinasaba ya nyani kubwa duniani. Na baada ya hapo demoni kadhaa kutoka katika kundi hili hili zingekuwa na mahusiano ya kingono na Hawa, katika nukuu, yani binadamu wa kwanza, kutokana na uzoefu wao, na kwamba zingewapa watu uwezo wa kuandika, kutatua matatizo ya hisabati na kujua jinsi ya kujenga falme na miji ambayo ingesababisha maendeleo ya ustaarabu duniani. Wataandika pia kwamba demoni hizi za kiume na za kike, yani Anunnaki na Elohim, kutokana na teknolojia zao nyingi za hali ya juu, wangeruhusu watu kujenga piramidi na kuvumbua jembe na mashine mbalimbali. Hiyo ndio chimbuko, aidha hilo ndio chimbuko la uongo la ujenzi wa piramidi, kwamba ni extraterrestre waliojenga piramidi, kwamba ni viumbe vya hivi na hivi. Mormon ametutahadhari mapema. Kipengele cha 6 na ambacho ndio kipengele cha mwisho, chimbuko la nadharia ya njama. Maana hapa tumewaambia kuhusiana na mpango kwenye yani chimbuko la uongo kuhusiana na ujenzi wa piramidi. Sasa hapa kwenye kipengele cha 6 na ambacho ni cha mwisho, kinahusu yani kinahusu chimbuko la nadharia ya njama. Tunaenda katika kitabu cha Jamii Tofauti na Aina za Demoni za Kike na za Kiume na za Kike. Ni humu ndani ya Karata Ndimsi. Jamii Tofauti na Aina za Demoni za Kiume na za Kike ni kitabu chao, sura yake ya kwanza, mstari wa 132 hadi 133. Inasema, Shetani mudima bobero mbaya analenga, kuna mabano, kufikia, tunafunga mabano, kusimamisha muundo wa kijamii ambamo serikali za ulimwengu zinatumiwa na mamlaka ya demoni za kidini za daraja la juu, ambayo lazima iwe na dini moja na mwokozi mmoja, ili kulazimisha ibada moja dhidi ya watu weusi, kuna mabano, kuzuia udhihirisho wa idadi inayojulikana, tunafunga mabano. Hii ndiyo sababu ujanja mkuu dhidi ya watu weusi unahusu kuporomoka na kuangamizwa kwa maarifa yake yote, tunafungua mabano. Fahamu uwazi, tunafunga mabano. Kutia ndani maandishi mengi, tunafungua mabano. Ushahidi, tunafunga mabano wao juu ya sayansi iliyokatazwa ya baada ya uhai, ulimwengu wa roho, uumbaji wa malimwengu, piramid na zinginezo. Kwa hiyo Shetani mdiema mbobe, roho mbaya, ndiye chimbuko la haya yote. Kwa nini watu weusi wasipate muda huu kutambua historia yao? Ndio maana tunaposema haya, baadhi watakubali, wengine watagunaguna tu na kusema nendeni kule mmetumwa. Unamwambia kwamba historia yako ndio hii, wewe ndio huyu, anasema nendeni kule, hamko sawa. Ni kwa sababu Shetani ndiye yuko nyuma ya hao watu, kuwaficha ili wasipate kutambua utambulisho wao halisi. Lakini ndugu zangu, ukweli uko hapa, usiogope hata kidogo. Unaweza kuwa na wasiwasi, inawezekana. Uliza tu swali, utapata jibu, na utaona kwamba yote tunayoyaongea hapa hauna haja hata ya kujutia, hata kuwa na wasiwasi nayo. Lakini kwa sababu ni mambo ambayo ni mapya kwako, unakubali, lakini kama unaoga, kama usikubali, labda ni siku za mwisho. Hakuna swala la siku za mwisho kaka, aiza dada yangu, utaogopa tu bure. Ila nakwambia tu, kabla ya kukubali, chunguza tu kile ambacho ulikijua na kukifahamu. Sikiliza nasi kile ambacho tunakiongea, fanya hivi, utaona wewe mwenyewe, roho yako itakwambia ukweli uko wapi. Luba anaendelea kujitukuza.